Hamjambo watazamaji, leo hii nitaongea kuhusu mmea moja ambao unaitwa Teclea simplicifolia. Teclea simplicifolia ndio huu mmea ambao ni mti mkubwa na inamea pale jangwani. Mti huu unatumika kutibu maradhi kadha wa kadha. Mfano, moja maradhi yale inasaidia hapa ni loose bladder. Mtu kwenda haja ndogo kutoka tu bila kucontrol. Ugonjwa mwingine ambao hii mmea inasaidia ni muscle pull pamoja na arthritis na joint pains in general. Unaweza tumia huu mmea kutatua hayo shida. Ili uweze kujua mengi sana kuhusu huu mmea na baadhi ya magonjwa yale inatibiwa kwa kupitia huu mmea, tafadhali tutembelee hapa National Museum of Kenya at the Medicine Shield Garden siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 hadi saa 7 mchana. Nyote mnakaribishwa.